Utaexpectaje mtoto grow into an angel na the first drink alikunywa after kuzaliwa ilikuwa ni monster. If sex sells, then Bill Gates angekuwa porn star. Awezi bribe God na 1000, sinyi wote mnajua is holier than thou. Kupata Kenya kazi ni kifo, that's why place a job vacancy upatikana kwa nyuma gazeti karibu na obituary. Ndio maana percentage in employment itawai decrease. Wasiwe kuringia ati wako na ma university degrees. Waambieni at the moment kuna degrees but end up inafanya kazi chini na makwapa. So wanakula jasho za watu. Wengi ondako na the almighty but nana ko ready kuitwa mighty. Si wote tunaogopa adhabu ya graves. Wengi wako na masters but they are still slaves. Ukipata pesa usikule yote even Jesus saves. Na siringi ni vile mwalimu wangu wa high school ananiambia teardrops take notes. That's why situmiagi mashilingi. Mwalimu akaniita useless kondo. Sasa sikuiza na wish kuja kufanya shopping Woolworth. Kwa nime mteka how long kurealize that kondo si useless? Apart from yo, nyama, sina wool na ina watu. Difference ya tajiri na maskini ni ati tajiri usmile sana kingia gym ambio me lose pound. Maskini uzunika kwa saving zake ki lose pound. Yeah, bittersweet. Life ni bittersweet.